Asante sana gavana wetu. Haya, nyinyi wangwana, tulizeni maneno, tulizeni maneno. Saa hizi ni saa ya kazi. Hatutaki saa hizi kupigana vita. Tunataka kufanya kazi. Sina mna hiyo? Nyinyi wananchi wa Meru, si nyinyi ndio mtatusahihisha? Mjumbe afanye kazi yake. Senator afanye yake. Mama county afanye yake. Gavana afanye yake. Mimi na Rigini tufanye yetu. Si nyinyi ndio mtapitisha mtihani? Mtu akizembea kazini sinaenda nyumbani. Basi sasa hakuna haja ya kuharakisha mtu. Nyinyi relax. Sina mna hiyo? Kila mtu afanye kazi bwana. Ama namna gani? Mimi nataka niwaulize watu wa Meru. Siasa hatutaki ya vita. Tunataka siasa ya maendeleo. Hatutaki siasa ya ugomvi. Tunataka siasa ya kuunganisha. Hatutaki kutenganisha watu Meru hii. Na mimi nataka niwaambie vijana, nataka mnisikie. Nataka mnisikize. Hatutaki fujo. Naelewana? Fujo ni ya watu wa kitendawili. Fujo ni ya watu wa Azimio. Mikutano yao ndio iko fujo. Sisi ni watu wa amani na kazi. Ama namna gani?